atatupata. But mafans wa talk with Manikolo show, kwanza nawashukuru sana kwa kuzidi kutuwa support hii channel ya talk with Manikolo show na Rejama Boys, pia kwa kupini kwa channel yangu ya Jemo the Comedy. Na muzidi tu baidhi kuzimama mahali pale, kuzimama na sisi, na Mungu atawabariki. Okay, madam. Mambo. Uko poa? Umetembea? Eh. Na kolua kwa wapi? Unajua mahali yako? Oh, kwa hivyo Mungu ameongea. Sasa zenye umekuja umenitafuta ni nini mbaya, shida kwa wapi ama ulingipa? Na naona umetulia sana leo. Kama tulio. Nimekaa. Nimefikiria, nimeona hakuna haja nilazimishe vitu haziwezi fanya. Okay, hakuna haja nilazimishe vitu. Kulazimisha vitu kwa hii dunia. So okay, listen to mumwangia na kolo. Waza ile kutoka ile wakati na hapo nyuma tulivurugana, mliongea naye tena? Hapana. Na aje kupigia simu. Unajua yeye akipiga anapiga tu kujulia mtu hii hali peke yake. Oh. Kwa hivyo ni wewe umekaa hapo na Michelle wako ukakaa ukafikiria ukoona. Pia haja ni force issues. So mimi niko hapa kwa business. Lakini kabla ya hiyo, waza nikwambie kitu mama Michelle. Mamisha najua nini? Unajua hii dunia hakuna kitu kama sensitive kama mapenzi. Mapenzi inataka baidhi kuwa constant, wanakubaliana na wanasikizana na wanatembea njia moja. Ndio kitu yapi, ndio at least watu wakae na amani. Watu wawili ndio wakae na kwa amani. Lazima both side wasikizane na wakubaliane. Lakini unajua nyinyi kati yenu na Polo, ujua ile mistake ilitokea. Mko pamoja. Sasa hata ukijalazimisha, imanzi itakuja kukwati hapo mbeleni. Njui utalazimisha kuolewa kae na wewe, na mwishowe atakuja kutafuta mademu mwingine akuache. Ndio maana niko hapa kukubali na kuachana na story kama hizo. Don't admit nilikosea. Na kolo mahali huko naomba msamaha. Najua tafute mahali kwa roho yako unisamee. Nime change, lakini nimekubali ya kwamba umesonga mbele na maisha yako ni sawa. Hata hivyo pia mimi nimekubali. Okay, unajua baba Michelle, enyewe unajua ni vingumu hivi kunini kukipa hivyo, lakini sasa usikue na usipale na mesa, no, ni kawaida tu na itabidi tu juu sasa. Aba, hawezi jazimisha. Njuu, unaona mbaidhi nao kolo ni kuambia kitu. Ona hata venye mulipata na kolo. Amwezi kulingana venye mulipata na tu mukaanza atikuwa bibi na bwana. Hiyo ya alakati, ayikuwa mbaidhi kila mtu amejipanga ati kuingia mambo ya ndoa. Njuu nao ukiangalia kolo alikuwa mdogo. Hata wewe ni kama ulikuwa umemwacha kiumli. Unaona, hiyo ilikuwa tu labda ni ile tu kimisti kwa mistake. Sasa hii maneno yote, kitu tu inaweza solve issue ni kila mtu aamue kukaa maisha yake kivi yake. Ndio maana nimekutafuta nikwambia. Ndio maana nimekutafuta. Nimekubali nilikosea. Nimekubali amesonga mbele. Aja songa, unajua hata yeye ajui. Ajui sasa. Juu yeye alibaki kwa mataa. Alisema baadhi anakutaka wewe, unasema lazima akue ndani ya ukue kwake. Ya sasa ajui ile kitu unasema. Kwa hivyo yeye amehangi hivyo. Nimeshakubaliana na decision yake. Kama ashasema that. Nisonga mbele. Mimi nani kukataa? Na ilikuwa, lakini hebu acha. Na imekuwa aje baadhi ukafikiria hivyo? Nini imehappen? Ama ni mtu amekupatia ndivyo hivyo? Pia mimi usoma hizo comments. Na huwa sifurahi vile watu uniambia sijui nini, huwa sifurahi. Na ni vizuri
kuchukua my advice kutoka kwa watu. Okay, ni vingumu ku admit lakini ni sawa. Sasa ndo dunia iko. Na nikuulize. Bali nimechukua advice ya comments zile zinakujanga. Pia mimi nimekubali kusonga mbele but hata kama nimesonga mbele still kolota itazidi kukua tu kwa roho yangu. Ai, wewe ni kumaliza uja mwacha baza. Ama unamaliza nini? Okay. Mimi nimekwambia nimesonga mbele. Nimeachana na hiyo story. Acha tu nisonge but okay, nitaishi tu kumkumbuka hata kama ataishi kukua kwa memories zangu kwa sababu ni vitu mingi tulishia na yeye. Hizo miaka si michache. Kuachilia tu kitu hivyo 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 tu na iende hivyo ibururuke tu kwa hewa ikiendanga. Si rahisi. Lakini nakubali. Na nikuulize. Unajua venye umekaa chini umeamua hivyo na ukuja kunitafuta ama kuwatafuta baadhi ndio useme ile kitu kwa mandi yako. Na wewe umeamua kufanya nini sasa? Mimi nimeamua kuendelea na maisha yangu. Na mshahara wangu. Hivyo tu ama labda unaenda kwa na mpango mwingine? Labda kuna unataka kuenda labda kwa kupata mzee mwingine ndio na plani faidi kuacha kono kabisa. Hakuna kitu kama hicho. Ni kuendeleza tu maisha yako hivyo. Nimeamua tu kukaa hivyo. Mimi na mtoto wangu. Sawa tu. Na baby Michelle. Baby Michelle kwa sana. Zaya kwa baby Michelle. Kwa shule. Oh. Okay, hiyo ni mzuri. Unatoa wazo nikwambie nao. Wazo nikwambie kitu. Mama wa Michelle. Unaona wewe? Wewe ni mwanamke. Unajua mwanamke kwa kila mahali kutoka dunia yumbe. Mwanamke anakuanga shingo. Shingo inabebwa na kichwa. Kichwa ni mwanaume. Kwa hivyo imagine kama hakuna kichwa hakuna shingo. Which means unavaa unaheshimu ule mtu uko naye. Unavaa kwa unamheshimu. Sasa ndio maana nakwambia yenyewe kweli mistake iletokea. Na sitakulaumu sana. But unavaa kuwa makini sana na ile kitu unafanya kama binadamu na kama mwanamke. Kumbuka wewe ni mama ya wewe ni mama wewe ni mzazi. Wewe ni mwanamke, unafaa kuwa na ile heshima. Unafaa kuwa na ile heshima. Ngoja kidogo na kama moja. Yes. Hey. Hapa. Eh. Walipia tu hapo peke yake. Oh. Sawa sawa basi. Hello. Oh, I think tulikuwa tunaongea. Sasa huo ni business partner. Sasa unaona Mama Michelle. Mama Michelle, wacha nikwambie. Mbele ya binadamu na mbele ya Mungu, ikiwa wewe ni mwanamke unavaa kukaa, kukua na ile dignity kama mwanamke. Kujiheshimu, kuheshimu wazazi wako, kuheshimu familia yako, kuheshimu mzee wako. Unaona? Kama ile kitu ulifanya, enyewe wacha nikwambie, sitakulaumu za. Unaona hii dunia yote, si ati kuna mtu mzuri, hapana. Ile kitu ulifanya, kuna watu hata hiyo siku walifanya mistake kama hiyo tu. Hata si moja ama wawili. Mistake happen hata kubwa but unafaa kuwa makini sana kitu kama hizo zikufanyikie. Unasikia? Imagine, unajua Biblia kuna mahali inasema mwanamke mwerevu hujenga nyumba yake mwenyewe na mwanamke mfubaru
kubomboa nyumba na mikono yake mwenyewe. So kuna mwanamke na mwanaume kwa ndoa. Kwa hivyo Biblia inasema mwanamke ndio utengeneza mboma. Unaweza kuwa umeoleka na mwanamume mlevi, mwizi, malaya, lakini wewe mwanamke ndio utajua vile utakaa na mzee wako. Ndio maana Biblia inasema unavaa wewe mwanamke ukiwa mvumbavu, utaibomoa nyumba yako peke yako wewe mwenyewe na mikono yako. So unavaa kuwa makini ukiwa mwanamke na ile kitu unafanya. Tena mwanamke ni kitu yani inafaa kuwa inaheshimiwa, anajiheshimu sana. Imagine mother, you are a mother of someone, wewe ni mtoto wa mwenyewe wa mtu, unaona, wewe alafu wewe ukue mzee wa wenyewe bado, inafaa kuwa hiyo heshima. Ujiheshimu wewe, mali yako na mwili yako. Imagine. Okay, unajua penye naongea hivyo, kuna mtu ako pale nje sasa hii ana ni kas ananiongelea bana, anasema baadhi naongea nonsense, lakini wacha nikwambie hiyo kitu ile hapa ina shape na hiyo hata mimi baadhi hata mimi nikosea, hata mimi naomba msamaha. Unajua hata singefanya kitu kama hiyo, labda kama ilikuwa singekaa na wewe hapa bila kufanya hivyo, labda ningekwambia uende, lakini si ukwambie uende na kitu kape, hata mimi am sorry. Niko pole penye niliomba kolo msamaha. Njio kitu si mzuri baadhi tulifanya. Okay, mimi nilala bibi wenyewe wewe na wewe lala na mzee wa wenyewe. Tulikosea hizi zote. Na ni kama tu mtu mwingine ako pale nje. Si. But tunavaa kwa makini sana na ile kitu tunafanya. So mama Michelle, hiyo kitu umefikiria baadhi, hiyo iko sawa. Njio wenyewe kweli hakuna ndoa itadumu kwa amani bila mapenzi. Hakuna mapenzi. Njio wewe unasema napenda corona kaya corona kupenda. Mtakaji, amwezi kaa kweli. So, you have to move on to your own life. Njoo ya mtoto wako. Unajua wakati corona jua hata karibu kuja ikuja. Kuna unajua tu atakubali atakuwa na support na mtoto wako. But hiyo kama baadhi ni kitu imetoka kwa roho. Hiyo iko sawa. Hiyo iko sawa. Na venye umesema kutoka kwa roho, na Mungu atainterpret. Mtoto wako, wewe na maisha yako. Itabaki nasema hivyo. Mungu ataingilia, utabarikiwa, na maisha yataendelea mzuri kwa nastahili. Utakuwa na amani ya roho. Njoo unaona hata ufanye nini, hata usizalazimize kwa huyo kijana kolo. Uende kwake. Utakuja kuliklet sana. Kwanza hata ndio sasa itakuwa shida sana. Njoo mtu akupendi. Na unakaa aje, unajivunika blanketi moja na mtu anakuambia mimi sikupendi direct. Unafikiri mtu anaweza kufanyia nini? Kitu cha kwanza atakuwa anakutesa. Juu kweli, unajua wacha nikwambie, ikiwa umeoleka na mzee wako anakufanyia vitu mzuri kama kununulia tu gift, kusupport wewe na mtoto wako na mahitaji yote, ni kumaliza na kupenda. Lakini kama hakupendi, hata akiwa na pesa, hata akiwa na ngiri 10 kwa mfuko, atakupatia 50 bob. Ndio hakupendi. Ana akiwa na pesa hata anaweza kukupatia 200 deonde saloon. Atakupatia hata 200 ama vita kwambia nyoa. Ndio hakupendi. Sasa kitu kama hizo ndio nafikala nazo kweli. Kwa hapa kuambia. Shika. Nishafikisha nini yangu. Ndio maana. Sasa tuniongee na Kolo David. Nikiendanga. Ama unaona tunaweza mngojea njoo anaweza kuja anytime. Kolo mahali huko. Ama tunaweza mngojea? Ama unatamwambia? Najua atafikiwa. Najua atafikia. Lakini umwambie unataka tumuongee na yeye. Sio naongea na yeye direct. Lakini unataka hata mmeet. Ni vizuri. Ndio hiyo maneno uongee ukiwa na yeye. Hata yeye ajue mfunguane. Kumilia tu. Najua ni hanji position, but itabidi tu uvumilie na uamue toa kwa roho. Naomba msamaha kwa kila kitu ambayo nimekupitishia. Haikuwa kupenda kwangu kupitishia hizo zote. Najua tu ni shetani alikuwa ananipitishia, lakini naomba msamaha. Najua nimechange. Nimekubali. Nisema ndani. Umeendelea na maisha yako, nimekubali. Hata mimi wacha niendelee na maisha yangu.
Lakini nimekubali ni sawa. Niendelee na maisha yako. Mimi pia niendelee na maisha yangu. Lakini utaishi kutoka kwa memories zangu, miaka nenda miaka rudi. Ni mengi tumepitia. Najua mwanadamu huwa anakosea. Nakosea mara moja, nakosea mara mbili. Niko hapa kukuomba msamaha. Utafute tu nafasi kwa roho yako unisamee kwa vitu zote ambazo nimekupitishia. Kila mwanadamu ukosea na anahitaji kusamehewa. Hata mimi nahitaji tu, utafute tu nafasi kwa roho yako uweze kunisamea. Hata kama tutarudi marafiki tu. Ni sawa, nitashukuru. Lakini nakutakia maisha mema. Wewe endelea na maisha yako, mimi pia niendelee na maisha yangu. Na mtoto wangu. Ni sawa, ni hayo tu. Silisilie. Najua ni hard season ni comeback, but Mungu wako tu. Kuwa na wazi. Mungu wako. Mungu wako. Lia, pole. Okay guys, tuko hapa na mama Michelle. Mesikia vile ameongea, but tunangojia kolo. Sawa, sand. Tunangojia kolo. Ndi nae tuonge nae. Na ni kama tutamuta mama Michelle tena. Ndiyo waisuluhishe maneno. Juu hii nao imekuwa ni ujinga. Ni palifatu. Juu kila siku. Mama Michelle kolo. Hiyo ni mambo hata haieleweki. Na yezi hata kubalika. Hii kitu baadhi tusuluhishe maneno. Ishe. Kolo akae maisha yake vyake. Mama Michelle akae maisha yake vyake. Kila mtu aendelee na biashara zake na mambo yake kwa amani. Si kila kitu usiku na mchana. Kolo, Triza. Hapana, hiyo itafanyika. Hii maneno, hii ujinga inafaa iishe. Kila mtu akae maisha yake. Aidha wawarudiane permanent, hii soli iishe, waende wakae na amani, ama waachane kabisa. Tusi kila siku baadhi tunashindia nonsense ya watu hata hawapendani, hata hawana mwelekeo. Hapana, haiwezi kuwa hivyo. Kwa hivyo tune in, kae mahali pale, tungojie kolo. Na ni kama tunaita mama Triza tena. Ndiyo tusuluhishe hii maneno. Kama ni kufunguane, kila mtu wafunguane, kila mtu ande kivyake. Story hiche kabisa. Story kusikia tena mama Michelle, ati kolo, mama Michelle, kolo, haa, hapana. Bad thing must end. End time soon. So, tune in. See you next time.